sasa? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Jackson. Juliet. Ndio. Naitwa JJ. Naitwa Jackie. Naitwa Ray. Naitwa Ray. So, how many is okay, uko na sexual partners wangapi? Uko na mademu wangapi? Baina hivi. Nyadi si wajui watano. Ile tu ni sana tu kasta ba hivi. Moja. Hey, what do you think about contraceptives? Like like contraceptives ni muhimu. Like CJ kuzisujustumiangi like tunaweza sema najua tu labda CD hivi. Na uji protection za madem. Ah, za madem zile sana sipo kwetu ile plani nazisikianga lakini najua mimi yenyewe sijai pelekana dem hadi hapa nyewe dukani. Could you prevent as part a ball? Sasa lazima atumie pills wengine ni my implant. What do you think about LGBTIQ? Okay, sorry. What do you think about lesbianism, gayism, bisexual and such? Like unacheki sasa unajua madem wanasema wanaingia like wanakuwa malele kwa sababu wati wako heartbroken, lakini hiyo ni lame excuse of it. Si kila unajua wanaume wafanani. True. Yeah, so unapota attempt wako. Sasa ku like ulele amwezi saidiana, amtasaidiana mbali. Nadai vitu kaizo si poa juu yenyewe ziko affect kuseka. Emotional hivi unapata mzee yenyewe. Sipo afadhali tukuwe na demu yako ama So unajua any health clinic around upper Githurai football? As in clinic yoyote in case unataka usaidizi, mtu hapa arepiwe ama mtu ni mgonjwa ama unataka ku have sex but una CD, unajua place popote clinic yoyote ya Gava around hapa yenye inaweza kupea hizo vitu. Ya Gava zi. Aujia Gava. Na private. To private. Kuna kanya najua lakini majina sizijua. Oh, lakini zipo. Kuna yenye iko Juja. Naitwa? But kuna yenye msiki iko Juja. Sisi ni punguza. Unataka kuambia my youth nini hapa nje? Wapunguze nini? Wapunguze. Wapunguze raha. Alafu like wa sasa unajua kupunguza, mnaweza punguza magonjwa by kutumia CD. Tumia protection, wasikuwa napea mademo wenyewe mabodi vivi alafu wanaruka. Alafu unataka wapunguze nini? Si wapunguze saa madem. Good, wapunguze madem alafu? Wapunguze madem na wajijari tu. Lazima tumia tu protection kama unataka kujilinda. Like ma youth so punguze kucheza cheza, abstain from sex every now and then. Hivyo tu kwa sababu this new generation tuko sahi, a lot of people wanna have sex, so they have just to chill tu, wacheze chini. Yeah, youths wanafaa kutumia protection, especially because inasaidia in health promotion behaviors, and I think each youth anafaa kutumia protection.